kilomita ta inyanya kuma tauni ya Kitui, urasamani na Kiumbani, kiregese kenete thigari ya Nzambani, ririotha kawario na ngumo, regusa gereria kugusereria andu kuma mena na mena, vorori re wanakananja ya vorori. Ethigari ya Nzambani, kuyari ya manaregua, nimesere ngumo ya mwanya, ateo kanarethio roro kama itamuguanja, niria gusoke liangatha, na gusenje na ukanatue kamutumia wanakana mundumurume kuringa na norea weo viana. Gumweno, neto magando mauma kurasa makienda kumenyanigua kanani maveni na kuringa na nakabwere musioka. Uriote ya thagiriri yage ni gutue thigarere ni arauga kavindare kamwe, mundumurume omwe, analevyo roka, agetue kamutumia na ake vika. Uze moja alijitokeza, akasema mimi nitaanza. Na huyu ndio wa kwanza alijaribu. Akazunga hizo raundi zote saba, akabadilika, akakuwa msichana, na akaolewa mahali inaitwa Sombe Sombe ni pande hii. Na akafanikiwa akakuwa na wazazi na watoto na mboma yake. Ndio ingi, mutumia wengine wageretie kurithio ruruka netanyari ya gutuika mundumurume, ni wate kuringa nonore ya uwire mwere uge senji ya kinyeri tarea gatano, akiura. Ule mungina amekuja ni mama mungina atokanga hapa chua, uya amekuja mara nyingi ni memutembeza hapa. Lakini, juzi wakati alikuwa hapa alienda raundi ngapi? Raundi tano. Lakini nilikuwa nataka kuita, tulikuwa tumeanza kupigia watu wa media hapa Kitui wakuje, sababu alikuwa amebakisha mbili. Sasa wakati alishindwa na hizo mbili, nikamuuliza mama ni nini na ungemaliza at least tuone ukweli. Akasema nimeanza kusikia feelings zingine huko kwa matiti. Sasa, so tukaona kweli, kama angemaliza, angebadilika na tujue ni ukweli. Lakini alisema hivi karibuni atakuja kumalizia. Ukoro kuivo kwe thigariri kugwata na gidhu na kire tugeta kwa Nzamba kare kwa sireka thiga katavati ukoro wakiyodho wanako kabindari kare mauna gangoma ina tuwele tutu wengi tuwele wakati aliweka hiyo mawe kwa titi lake la kulia akaendelea na kurokota kuni wakati alisimama alisikia titi lake la kulia ikiwa msito akaita hao wengine akawaambia kuja nimepatwa na shida yenyewe alikuja wakati walifika mahali alikuwa mmoja wao aliingiza mkono kwa titi lake akajaribu kufuruta hiyo mawe ikakuwa ngumu akaanza kupiga kelele akasema wacha tufanye hivi wacha tuende kuita wazazi wakati walikuja hapa walikuta kama amefunikwa ambao alifunikwa mpaka nusu yake mpaka kichwa wakaona kweli hii imekuwa mambo mengine kaona kumekuwa usiku na wakati hiyo kulikuwa wanyama wafuri wakasema wacha tuende tuongope wanyama tutakuja kesho. Asubuhi wakati walikuja ile kitu walikutana nayo ni hii roko. Unene we thigari riria Nzambani wanoke gusagiriria ageni muthungu umwe na muindi umwe manone ruanganga mbuti ava na muthiare magitwe kaguta mioyo yao. Mzungu alitoka Ulaya akakuja kusema akakuja hapa akauliza nasikianga huko kuna kuanga na mawe kubwa. Ni wapi naweza pata mawe? Nataka kuchenga kefu yangu hapo ndani. Akakuja pande ile akaingiza baruti yake ikapasuka shimo kubwa sana na mzungu akaenda kulala Kitui lakini ile ajabu alipata asubuhi yenyewe alikuja na mafundi yake ndiye aanze kutengeneza hiyo kebo hiyo nitaonyesha vile hiyo mawe sasa imejirudisha hiyo ndio niliamini kabisa hii historia inapeanango hapa hiyo ndio ukweli sababu hiyo mawe hakuna mtu amesharudisha imejirudisha hiyo yenyewe sasa mzungu wakati alifika pale chini mahali umeingilia kwa hiyo gate hapo ndio alikuta damu inatetereka mpaka kwa hiyo gate na hapo ndio alikufia na kasiko hapo Kitui. Ethigari ya Nzambani reno rasoa biti magana matandatu kana mitega na rimuri ya 43 kuma nthe uguo ni kuga urasocio ni uravesa na gwati munene kuyaseri na ni undu wa uguo ivandiko cia mikana na kuyageni ni mavesa kwa mikana ya ole mavati gotwe gururi ethigari ri akifika hapa hata kama ni watoto wangapi tunakuja pale chini tunawapanga kutoka kwa gas watu 10 na mwalimu mmoja 10 na mmoja na hapa juu kuna kuanga tu waga itula na kuanga hapa mtoto hawezi kimbia anawaambia kaeni mahali fulani kama ni historia wanapewa akiwa kwa vikundi vikundi vile walikuja watu eka wa wiki nyie gururi ethigari ri ni ukuyonera uthaka wa mwanya wanthe na miena yonthe uyu nire ni murithi uri uracerete ethigari riri na arata ake runguru and dreamland tours ngumo ya ethigari riri to kwa Nzambani rock ni ndambu muno thini wa tv
na thini wa mitandao ya jamii kaire toka social media Facebook na internet kuonde kugo ngumo ira twa miguire twi kurembu tukiuga pana tutingiwa ngumo turiga kuthi kumeona ara viral kana ru twi kagati Nzambani ro kumundu athiruka ara mundu muka atwika mundu murume kana we mundu muka utwika mundu murume yani opposite wathiruka maita mugo njo toke tukiuragia andu ago Nzambani ro ni uma mundu akathiruka no asenzie njenda kiruye twindi abo mundu na niguo kuona andu onde ni mavota gusama muri o Nzambani thirikari account ya Kitui ni ikoragwe kigwatanira na andu kiumbe Christine Mwendwa uria ni umwa bitha ugendi county rino ni uratariria ngwatanire re mena yota thirikari account tumempower a private investor mwenye ana run hii Nzambani Rock, and through that ameemploy vijana wa Kitui County, ameemploy wazee, mzee kama mwenye anatupea kama tu mwenye ana act kama tour guide hapa pale chini. Pia kuna restaurant ambayo watu wakikuja wanaweza kula, na pia hii ni place pia watu wanao wapenda nao wanapenda kuja hapa. Ukikuja hapa unaona kule kumeandikwa majina, watu wakikuja unaandika majina yako kama wewe na mpenzi wako mlikuja. Ni gokoroka bwere musio kaniwe vinyore wene vigariri ni urauga ungeenda kuthiururuka angikuwa ni njere ya kuthiururuka litade mwetu kuku wengi okena viwe wenga angikora we muno yene gwikara we mutumia kana we mundumurume ukothiururuke vigariri thinocio kina kuthira tavarira ni uthaka wetu twi Nzambani Rock ningikuretera mbita gwakare wakamwithi